Nani? I hope ni babe. Wow. Babe! Karibu, babe! Hello, babe. Wow, babe. Welcome. Thank you. Wow, babe, acha kama ni romance kwanza. Kwanza tu hii. Alafu ni kupatia free transport. Baga pa kwa babe. Are you playing? What type of plane is this? Sinajua ni grao. Alafu najua mimi na zakaa mimi na kutinga, sinajua. Watu wa Manchester mbona? Wamezoea hivi bana. Eh. Sasa. Eh, mimi naitwa nani? Bobo. Mimi naitwa Handsome. Kashagwa si ni mrembo. Kunileko. Si ndio? Here you go.